Just make a day. Abantu batia. Batu nga abantu batafu. Mani ya tigira sa shomba. Shomba zaya, yuma ya tigira shomba. Dali nembele nnei. Wabola ya. Dali nembele nnei. Nyanga indi yasa na nyuwa lente mmekonye shiwe ya mmukundi. Na kwa labo, mkambo kwa kwa lashina mmukundi. Na sibu ndi ndala kasi nje mmekonye. Adula, rekho kufuwa biya kasi yonye saya adula mmukundi. Kudu mlawa, mlawa kwa lisa biyo kubuwa. Amisi. I mean, That was very funny. He had his own way of humor. And one time he told me when he was in Texas or somewhere in America. Parera inyeni file. Asina enga inyeni iria. Nacha kufuana inyeni ngole ngole. Ko host umsungu na reba. Javan, are you okay? I will no, I am not. Why? What is this? I want fish with a head and a tail. It was just me. So we are just the three of us. Mheshimiwa Manyala, yourself, and myself. We need to get together, have a cup of tea. You advise me where I go wrong, and rebuke. Na mimi najua ni wazee tunakunywa chai pamoja. The only three of us. Yeah, sure. We are Kulundu wameenda. Mzoo Tutu has gone. Brown Tuma went long time ago. Banga Shadra Kokova. Wow. Batia. Others, thank you, Mheshimiwa. Asante, Mheshimiwa. Thank you. Asante, Asante for the wine. Thank you. I'll be comfortable. Yes. Enjoy your wine.